Allah. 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 Nikuulize? Najui wote nikuulize. Haya niulize kila yangu. Hatuendi Christmas nyumbani. Christmas na kazi, mimi niko kazi huko, niko busy busy huko nikitengeneza mangari. Sasa niko hapo natengeneza hii ngari. Hivyo unataka tuone Christmas? Christmas najua imefika lakini asungulika tu najua yuko Christmas. Sasa natengeneza acha gari naona vitu za kutengeneza nayo. Si unatengeneza tu na mikono na akili, unaona? Aje. Unatumia tu mikono akili. Si lazima uko na spana tu unafungua kila kitu. Ama unapaka vitu hapa chini ziende za kufua Christmas kuu. Si kujificha. Hadi una pesa. Kujificha. Mimi ni mfundi wa magari natengeneza yani mimi. Mimi na mmoja tengeneza gari ya umeso. I'm going to go to the house. Allah.